Domani. السلام عليكم. ويقولون يجب أن نكتب عن المدي وسؤال وين هو عمل البرزة على الوزير. كوزير شؤون أون ميزارا يا هزيا برضو وزير مشتكيانو ومتوفى. نهاروا إبزارا ينو وزير هونشة سكالي كاتب لابتهاي كبادي يتنزياني. misomo ya wataalamu wa tafsiri za lugha hama wakati wa jota majibio ya daraja za juu habari nezi habari zenu zikubali wazifanishie ho muhimu waka ngipa sawa au ndio wajibu ya ukawa wantu wake wajua lugha zinji tiba hii walozielewa mfano wazaliwa ikawa wazirongolo au haku hamae dunia na kati yanu nane shingereza nane shiara waziri waweza barizo konze hajuza wajawa ni bariza ukali kumwane la kiara ikubali ifanyise misomo harumva wa diplomasi swiha na lima ni wizara ya heza barizo konze itaha ze wizara mbali na mbali haina wangu wabehe mahukali kubali jadidishi maarifa ya wawarumishi wa hee wizara ya heza barizo konze harumva wa mshirikiano haizo hata hai sirikali mkubalie zenongo zinu zifanyishie ili mzaha waki watana mwa daraja za juu hamwa umva umu nukta kao iwoni hamu himu kabisa na linu suwala ikawa walipasa wajao waziri wa ulezi wa taifa na ni waziri wa uvamishi wa kisirika wajao waziri waeze habari zogonze wae hao ni sakati bala tahaba undige mshirikiano baina ya hekomori nensi ya Angola nazinu hautaji yola ilifwa ni mazoma na wahensi ino zinukozi nizukubalia ya ukazifanishia amange pasao wake mdungi iyo ze hazi yani deswivi kao mshikiano si mdungu kusa ukubaliwa ili wanuwajue ze faida zicho parehaniha kazi nukozi ino zisazifanishia na uhuntu wizara ya kutu ni mawasiliano mnu waziri hapa ujuza ya wazianza mekangalo nizwe na katiano sabza hayatini ze mkonsi warawo uhusu zenahau za mimi za kiteknoloji. Wapande wa wizara wa ushababi, hazi na sport na utamaduni, waziri hajuza libaraza upangisho mkonti uhusu zihaziswa na wantiju ya tarehe 19 wa sule tarehe 24 ya nova mbrokabi. Na mkonti unu ngojo tanganyo watanda mwende siwa la narinyo azmekao, gejo uhusu mbadiliano wa maarifa na namna yofanya hazi, shawa jao ujoka shabaha ima shababi wa jure gafungu wa hondani na zifikra za upangabari na maji harumva wa heziswa na ili ziangrimiwa harume fikra ya shababi na hazi. Neze habarizinu ungepasao waziri bila shaka ya jikurubishe wazimani waziri wa heziswa na shawa jao ni waziri wa kusinyamilia hawaraja akazi wa shuri. Harume wizara yunu niyo waziri haili hawa jao katiba lakutahai kumurile kefungu hama zintabuza linia za hezebu lika zintabuzinu na zijune lilea hamuwa enti ya farata kuma hamu. Wapande wa hewaziri wa ulanga ni matembezi hajuza umudele wa heshirehi ya he matembezi haruetarehi 24 Oktober kabila hama umishi wa imoni mzwani nema dejo kubrauni umahono harumu kontiunu ni matembezi ni amani. Nomtawo mji wa Lumoni ima tafsiri ya ukaya Lumoni wumungoni mwemiji ya hekomori kawo ibahara utamaduni na athari zenji na zahenti ya hatu harumu konti wa mawaziri wa kumtanu ya lewe inu ya waziri wa hayankiba hajuza ya ukaze tamu zanto hole zikawo rema yanti ema katiano ngazujo henda na ukaza kifu na zinu baada ya mtu na mziani wa hebarna maji ya uka watoweze lisansi hauzinika wanumahabahazazi hii walowa giza intuhole na wanuliza mbao kontweneri jana na mwufuka renantanu za intuhole zihisazi wa swili wanutiju shazi nuzi wa gizi wanagishiri kabonikor upande wa sektor prive etare intanu ya novembro kabili toni zui mfuka rena majana mani ya zujo wa swili wanutiju yetare hii 15 toni zili zitanu kazujo wa swili
nitarehe 18 ya Novemba tujuru toni jana majana manane na 10 ngazi jo wa swili bamsiju hatetare 19 Desemba toni majana mane ziwa swili bamsiju leswala labake makati yangu ndukaya madamana wa wanduka wa zamishiwa mtundo zedei wanwanu wa heze control the prix lugha ya Kimanga wa cheze kabambonzi ili mtunda ya namna ni juzo lehenu wa leinu nijoka ufanyishia holela hazazi wa daraja juu wasulie wa hari hata wasuli wa ntini hata tepi ya utaha mzimu haki wa hukosefu wa msuhole wa ntijuu wa hika wanu wa joka yoka itawa shawo nyio ubi rahansia zila chine ile maraia wa tamabili hapande wa saya utu mwanti zodomana wa mudir mwametuali junaidi hakwane shirika la mwenje baishe mudir junaidi yeze jundi za he sirikali hawana wana za tukalcha shi ilile shirika lishindeli jibwe na utajio ya maraia zinji zifanye shiha na bila shaka izasalia ti nchashi mudiri haono aula ya uka ya renti zedomana zinu saya ika ujoka na uwezo zaidi rahanae ya jene zedomana zinu haushida wa kumori wa ishi haruma mwenje wa daima na banuri za mbaonje ya shirika la mwenje ingele gisi wao ni mzima mwengo niwe madhamana wa daraja za junu wa ili shirika linu hamunda harunia ya makati serikali wa joweha imudirijimla wa ili shirika la mwenje wa serikali waziri, nishini mlifungwa na mkosea wa sali jafu nilo tibia kineza kumwe.